Nikiona deputy president wetu, mimi najua kweli kabisa vile alikuwa haso na napali amefika. Akikuwa rais, hata wewe utasomesha mtoto wako siku moja akuwe rais. Ama namna gani? Na ni yule ambaye anajua shida zenu, si ndio? Kwa hivyo niwaambie, hata tukiambiwa nini, wale wengine ni watoto wa dosi. Kutoka rais na hao wote, hiyo timu yote ni watoto ya wadosi. Wajui shida yako. Wakiona ukisema uko na njaa, wanaona kama umesahau kukula. Hawajui ati hakuna pesa. Kwa hivyo niwaambie tafadhali, vule mumeona deputy president wetu ameshikana na wakashikana na baka na mandividi, mwetangula, hiyo timu yote vile imeshikana. Wakati huu, tukiamini kabisa, rais wetu ataingia akiwa deputy president wetu William Samoei.